Hi, this is the trimester. Like everything that's good in life always come to an end. We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend. And I know that it's over. Got the look on your face. It's too hard to explain, but the worst is the pain when you pronounce my name. And you say, Gloria, please. Saivi ni saa 9 za usiku kama mlivyoona kwa saa. Yaani saa 8:47 ilikuwa kama hivyo. Kwenda saa 9 sijalala. Sijalala, nilikuwa naangaika naangaika naangaika. Mpaka nimeamka nimeangalia YouTube. Mbaya stori za watu za kuzaa YouTube. Lakini chai. Moyo unanisumbua. Drifting apart is no use trying to pretend. And I know that it's over. It's hard to explain. I've never seen you see me. Now I'm talking about Bani Dawa, even if nobody shares the supplements. And everything ambacho nimebadilisha kwenye nataka ni stop kunywa kama for 3 days. Nataka ni stop. Nimesha kunywa kwa nimekunywa kama vidonge vingapi pale kama 8. Nataka ni stop. Niko natamani chapati za maji. Wallahi pepa tu. I'm so tired. Nimemsikia na ukupo kushoka na yasma na mwana na majirani pia sio kama nimesikia ni siko mara nyingi sana. Nipike kitu cha kusangu za maji. Ukalale. Sina shida. Hi guys. Sasa hivi asubuhi ni saa 4 na dakika 5 and a map. Nimekesha leo. Okay, tumekesha kidogo tu mpaka kwanza ile saa mpaka saa 10 na saa 10 ndio tunaenda kulala. Husband leo ameamka na amekurupuka huko na nasikia kama anakimbia. Anyways, yeah, imagine my sister asubuhi mzwana kanitumia video yangu niendaga kwake kufanya video nikalala mpaka saa ngapi ananitumia nikamwambia ni wewe siku hizi mimi hata silali saa yani hata silali sina usitamani kwa nini nalala anywhere any place. Anyways, just woke up. Nimekunywa chai na chapati yangu ile moja iliyobaki nipika mbili. Kwa moja ilikuwa imebaki na ile chai nikanywa. Najizidi kunywa maji mengi. Yaani I'm pushing myself kwenye maji kwa sababu ya kichwa. Maana kichwa nacho kikianza. Kwa hiyo inanisaidia kunywa maji. Pinato tunanywaga tu usiku. Yeah, and today I have to film. Leo nina video na film. Nani ya brand. Kwa hiyo I have to do it. Leo ni Wednesday. Nataka ni submit on Friday. Kwa hiyo I have to do it. And then Thursday. Kesho ni edit. Na ni watumie tu kesho hivyo hivyo. Napenda game tumeza ku edit na watumia kabisa. Yeah, that's the plan. And yeah, ina kazi nyingine jioni lakini but yeah, so
we move despite. Kama jana, it was too much. Kwenye humo, it was too much. I cried. I mekubuka paka kwetu. Hivi kwa nini nikiwa gani? Hivi nasema nataka nende nyumbani. Hivi kumbuka kwa mama angu. Hivi kipata hivi hata machozi yanatoka. Sasa sema mama angu. Kwa tumaona anasema nataka nende nyumbani. I want my mom. Oh my god. So funny. It's so funny. I was like, I was like, I want my mom. No, what is this? Anyways. Kwa hiyo, nataka nitakuwa niende huko sokoni. Kwa hivyo nataka ninunue. Kwa ajili ya the video, kwa nitanunua. And yeah, that's it. Nifanye nije nifanye by saa 8 saa 9 mimi nimemalizana nayo video yangu ya mwisho namaliza na the brand and I'm so happy, I'm so grateful to them and I'm so thankful to God and throughout this hata kama I was pregnant they never knew. I did my work, I didn't give any excuses. Fanya kazi zangu. Okay, so tuende huko. I'm not going with you, obviously. Huko kununua vitu. I don't know if should I make it a vlog. I'll see. My baby is kicking decently. Her kick sana kama spirit in the door. Maybe it's just doing it decently. But niko na shida na moyo na kichwa changu. Moyo na headache hivyo ambayo ina affect na macho na hivi mafua ambayo haniishi. Tonsils. It's just me. So I'm so scared kwamba this hali isije kama affect yeye hapo mtoto. Hi. This is the trimester. Nimeingia the trimester and I'm in pain. So hivi ni saa moja nenda hospitali. The hospital, I can't move. I'm smiling, but I'm in so much pain. And I'm just dormant here. But the worst is the pain when you pronounce my name. And you say, Gloria, please. Hey guys, najiangalia sasa hivi naona kama nimenenepa ama nimevimba. Anyways, nimetoka hospitali. Hata spinaika gesi. Ngoja niwaambie, na hapa tu kitu kichotokea sasa hivi, niwaambie and then toka na video ambayo I think nitakuwa nimekaa vizuri na niko more composed. Right now I'm not. Okay, nimetokea hospitali. Sasa hivi na nimeambiwa nimefanywa, nimeenda kuonana na gaina leo. Nimeambiwa kwamba na fibroid ndio ipo. Pia wana suspect appendix kama imerupture. But hawako sure kwa sababu kwenye ultrasound appendix haikuonekana. So the in either niende for MRI. That's what the scan, the sonographer, yule mtu anafanya radio ultrasound amesema MRI ama niende kwa admitted kwa ajili ya wa monitor the pain. The gynas amesema something like kwamba akimonitor the pain I have 3 minutes. I can monitor the pain. Anaweza ikajulikana kama ni appendix ama ni the fibroids na cause pain. Kwa sababu mimi na time I was just ready, unajua, for to stay with the pain. Asubuhi kwanza nilipokuwa tu nimekaa pale na other pregnant women na wengine na watoto wengine wamekuja ni kwa ile 2 weeks check up after
kujifungua. Nikuwa nimekaa nao pale and I thought, maybe just survive, niendelee kunywa hizi pain killer ambazo nakunywa until maybe 38 weeks, then selective CS. You kwa ba, I'm in pain, but at least I can manage it by now. But the thing sasa ilichokuja ni kwamba wameitafuta, yani nimeminywa. Wameitafuta na nilio appendix hawaioni. Now if it's rupture, kama ime rupture, it's more dangerous kwa sababu inaweza kaleta infection. According to the doctor, it can be inhalator infection to the child. That's not good. Now I'm 7 months. I'm in pain because 7 months, and I'm in pain. Namu unenda mbio, unenda gambio. So kwamba ni because of the news. Okay, the news also, but it's okay. What was I saying, guy? Okay. Yeah, daktari amesema hivyo. Thank God, my guy alikuwa hayupo, but amekuja akaniona because nilikuwa mimi wa mwisho. Kutoka ultrasound wapi nini nimezunguka, then nikaonana naye akasema hivyo. Akasema I have to sleep, newly admitted, then they monitor the pain. Ona ende amesema kama itakuwa ni the appendix. I don't know, kulikuwa kuna option, but kuna option moja ambayo sikunifungua. Na I mean operation. Nilikuwa scared, machozi, and now I'm just like, yani, I don't know. Yani ni umesha kwa check, yani hapa ndo unapo understand kwamba okay, I'm not in control. I don't know what you're saying. Yani sielewi mnachosema. But let's do it. Hii ndo unavyosikia ni mipango ya Mungu. Hii ndo mipango ya Mungu sasa. I don't mean kwamba ni mibaya. No, it's scary. Unajua ni vitu ambavyo hujawahi kufikiria, ni sije kupata appendix huko kote. Appendix kaja ku rupture. Sasa sijui alikanyaga mwanangu. Anyway guys, nimepigiwa simu na hospitali yangu. Mmeniambia niende nikalazo. Anyway, nataka niende sasa hivi, nimefika nyumbani sasa hivi ni saa 12 almost kamili. I have something I have to do on my laptop. Then nataka niende. Nimemwambia my husband kwamba nataka niende. Yeye yuko kazini ndo anakuja. Nitaanza kisha asubuhi bwana. Sasa hivi usiku yeman. Pigia kinduru saa hizi usiku. Hizi pain nimekunywa tayari dawa hapa. Means kisha asubuhi. Maana yake natakiwa ile pain wear off. So I don't, anyways, I don't know what I'm saying. Please listen to the update.